Kizihoe. Asanteni sana. Tumeona kiwanja imefurika. Mekuja kwa kukuja. Sawa. Tuliongea na Simba juzi. Ilikuwa tufike hapa jana. Ndio tulisema siku ya Jumatatu. Lakini Simba kaniambia pana, pana kuja siku ya Jumatatu. Kuja siku ya Jumanne. Ndio siku yangu ya kuzaliwa. Birthday. Ndio tukua na hii hafla huko kwetu nyumbani. Ndio sababu tuliharisha. Manake leo ni siku yake ya kuzaliwa. Nataka kutoa shukrani sana kwa Simba kufanya haya ambayo amefanya. Leo ameleta mama yake na jamii yake yote ameleta hapa. Hata na bibi yake. Na leo yeye amefiti umri wa miaka 42. Bado ni kijana chipukizi tu. Mtu mdogo sana. Na kile ameleta jamii yake yote hapo mmewaona. Hata huyo bibi yake huyo. Huyo bibi yake huyo mimi najua sana. Hawa ni watu yangu. Tumekaa nao Nairobi ni kama jamii moja. Huyo mama atana watoto yangu na mama Aida wanajulana vizuri sana. Sasa Simba Arati huyu ni kijana yangu ya kisiasa. Vile unajua Simba. Mimi nimetoka na Simba akiwa yeye bado chipukizi kabisa. Basi mimi nikapeleka yeye kwa City Council kama councillor. Amefanya kansa miaka mitano. Kazi mzuri sana. Akaja kuonga akaniambia sasa mimi sirudi tena kansa. Nataka kwenda bunge. Kasema wapi? Kasema Dagoretti North. Nikamwambia basi. Jitayarishe. Mimi nitaunga mkono. Akaenda pale Dagoretti North. Akasimama na wale wengine wote wengi sana. Na wakawangusha. Akachaguliwa kama mbunge wa Dagoretti North. Na vijana kule, akina mama, wazee wote walikuwa wanamuunga yeye mkono kwa sababu ya kazi yake. Sasa amefanya kule miaka mitano. Akarudi tena, tano tena kule Dagoretti North. Na yeye alikuwa pale Nairobi, yeye ndiye anaunganisha vijana wetu wote Nairobi mzima. Odi ya youth ya Nairobi yote walikuwa najua Simba Arati. Kwa mimi nikienda sasa mimi kazi yangu ni kidogo sana. Kimba ndiye alikuwa anafanya kazi wa chini hapo kazi ya mkono. Na akafanya kazi chama ikawa na nguvu zaidi Nairobi. Baadaye akaniambia mimi baba mimi natoka sasa nirudi nyumbani. Nikamuuliza unataka kwenda Babasi? Akasema hapana. Sio Babasi. Mimi narudi Kisii. Naenda sasa nguo inatoka, mimi nataka kuwa gavana. Nikamwambia ukitaka sawa, kwenda ukajaribu. Wale wengine wakasema huyo kijana hawezi. Huyo kijana bado domo yake nanuka maziwa ya maziwa ya mama yake. Nikamwambia yeye hujui Simba, wacha aende. Wajua. Sasa tulikuja Kisii kwa mkutano wa hadhara huko ya campaign. Ilifanyika kule katika golf course pale. Vijana wakawa wengi zaidi. Sasa wale wengine wakajaribu kwenda kuongea pale wanapiga mkono namna hii namna hii. Baada ya mkutano wakaja kwa ofisi yangu Nairobi. Kuniambia mimi ati yule kijana hana heshima. Yeye ndiye alifanya ile mpango ya sisi kupigiwa kelele. Lakini hawana watu. Wale vijana ambao wanabeba wale bodaboda hawana kura. Wakisii hawezi kumpigia kura huyo kijana. Mkiwacha huyo kijana oda itachukua kiti ya Kisii. Nikasema wacha wananchi waamue. Siwacha wananchi waamue. So walienda kwa debe. Alafu Simba kawafanya nini? Sikiwa na barua.
Raila sasa Simba. Sio? Kwa hii Simba Arati ni mtu mwaminifu na anajua kufanya kazi. Mimi najua Simba ataweza kufanya kazi mzuri hapo kodi wa Kisii. Kwa hivyo wale ambao wanaona wanaanza kuyumba yumba ni wale ambao wanajulikana.